Hii ni kwa wale wote ambao wanaodai kwamba huyu kijana comedian Saidi katika nafasi yake ya stand up comedy hapa juzi alipopata nafasi hiyo ya kuperform kwa mara nyingine tena mbele ya rais, wanadai kwamba ameitumia vibaya ya nafasi na video na watu wengi wamekuwa wakimtagi kwenye mitandao ya kijamii na kutuma mavideo kibao kama Doto Magari na wengine wote ambao wanadai kwamba video ile alikosea. Sasa mimi nataka tu nizungumze kitu kimoja. Bila shaka watu wote ambao watakuwa na mlaumu na kumshtumu makosa ni watu ambao hawafahamu nini maana ya comedy. Alafu hawafahamu stand up comedy iko vipi. Sio kwa vile tu ni punchlines ambazo unatakiwa uwe nazo hapo, alafu inaweza zikatoka somehow. Lakini comedy ni sanaa. Ni sanaa kama sanaa nyingine yoyote, na comedy na sheria zake, na haswa inapofika kwenye swala la stand up comedy, yani inakuwa ni live performance. Hizi hapa pia zina utaratibu wake. Lakini kwa mtazamo wangu mimi na kwa vile ninavyofahamu ili swala au ifani ya comedy na humu ndani kwenye stand up comedy, hajakosea lolote. Acha niwaambie kweli tu, hajakosea lolote. Kwa sababu moja ya stand up comedy, kama mlikuwa hamjui sasa, msanii mzuri anayefanya comedy in general kwanza ni msanii ambaye inapotokea event au linapotokea lolote anakwenda sawa na muda unavyokwenda. Haswa kwenye upande wa stand up comedy ndio inakuwa zaidi, kwa sababu kutokana na siku ile, ikiwa ni Valentine, then jokes zake zote zitakuwa ni za kuhusu Valentine, na ikiwa ni kuhusu siasa, basi jokes zake zote zitakuwa ni za siasa. Sasa tujiulize, katika mkusanyiko wote wa watu wote wale na rais akiwemo, ule mkusanyiko ulikuwa umehusiana na nini? Alafu ujaribu tafute malengo, nia na mazumuni ya ule mkusanyiko ilikuwa ni nini? Alafu na kile alichokizungumza, kazungumza kitu gani? Je, kinaendana na siku ile au ni vitu vili tofauti? Bila shaka utakuja kugundua kwamba ni fitna zako tu. Unajua watu wanakuwa wapendani. Watu ma-influencers, yani wamekuwa, unakuta wasanii wapo kivyao, comedians wapo kivyao. Ndio maana huwezi kusikia comedian yoyote akimbeza Saidi kwa kile alichokifanya, isipokuwa ni watu tofauti ambao wasiojua ile fani ikoje na amefanya umahiri gani. Kwanza mimi upande wangu ni bora tungempongeza zaidi, kwa sababu ya kila alichokifanya ni kikubwa sana na ni cha utofauti sana. Sio tu mnakuja pale, mjue pale inatakiwa unamchekesha rais. Na kwa mfano kusema kwamba wewe ulikuwa una namba yangu na nini, kuna nini cha ajabu? Ni matusi haya. Ndio vile watu wamezoea sana kuwa waoga, hata wanakuwa hawapo huru katika kuongea. Zile ni jokes. Hakuna kitu ambacho kilichokuwepo pale cha serious. Ndio maana rais mwenyewe Mama Samia alikuwepo, yani alikuwa pale na alikuwa anajua vizuri sana kwamba hizi ni jokes. Na amekuja anatoka kwenye shughuli zake, anafika pale, amekuja kufuata hizo jokes ambazo nyinyi hampendi kuzisikia.
ndo ambazo alizofuata pale, sio bungeni, pale sio wapi. Amekuja kurelax, anakuja kusikia lolote lile litakalotokana na jokes. Mezali tu litakuwa si la ukosefu wa adabu na vitu gani, kusema mama namba yangu na vitu gani. Imekuwa ndio shida hiyo, mpaka kila mtu anazungumza ya kwake. Anyway, nilitaka tu niwasanue kwenye njia hiyo, na nimeona kwamba Saidi amekuwa hana mtetezi, hana mtu yeyote yule anayemzungumzia. Na mimi hapa kama mtetezi wa wanyonge nimeamua kujitokeza kufanya video kama hii kwa ajili tu ya kukuonyesha ukweli na uwazi. Tukutane tena kipindi kingine. Maasalamu.